Jina lako tafadhali? MP. Kwa kirefu? Majesh Poka. Jina la baba yako? MP. Ndio nini? Moses Paulo. Umebobea kwenye masomo gani? MP mheshimiwa. Na hiyo ni nini? Mathematics na physics. Kwa nini unaomba kazi? Kwa sababu ya MP. Ndio nini? Money problem. Sehemu gani unaweza kufanya kazi? MP. Nini ya? Mahali popote. Sawa, nisubiri na kuje. Bosi, vipi kuhusu MP yangu? Huh? Ni nini tena hiyo? My performance. Nice my MP. Nini hiyo? Mental problem. Eh, uzuri usi se eno trusu. Daila!